atakuwa akiita mataifa yote na watakuwa ndani. Ndio. Hallelujah. Amen. Amen. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Tutaimba
sauti yako mbele za Mungu katika hali ya kumwabudu Mungu. Inua tu sauti yako mbele za Mungu, maana Mungu anastahili kusifiwa, Mungu wetu anastahili kutukuzwa kwa sababu ya matendo yake makubwa anayofanya katika maisha yetu. Wakati wa furaha na wakati wa huzuni anaendelea kusimama upande wetu, acha huyo Mungu wetu tumwabudu. Tunakusifu Yesu. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Yesu. Asante Yesu kwa neema yako. Sifa kwako Yesu Bwana. Asante Yesu kwa neema yako. Wewe ni mfalme wa ufalme. Tuna Bwana ni mwenye maneno usima kama si kwako. Bwana tunakuabudu Mungu wa pekee. Tunakutukuza mfalme wa ufalme. Yesu ndilo jina lako. Yesu ndilo jina lako Mungu wetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Yesu Kristo mfalme wetu. Wewe ndio wokovu wetu. Wewe ndio mlinzi na mchungaji mwema. Tunakuabudu Bwana kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya maisha yetu. Utukuzwe Mungu milele na milele. Asante Yesu. Asante Yesu. Uko mwema Yesu. Sifa kwako. Uko mwema Bwana. Oh hallelujah. Uko mwema Bwana. Hallelujah. Nani kama wewe Yesu. Asante na shukrani mbele zako. Asante Mungu. Tukuabudu tena. Bwana unastahili kuabudiwa milele na milele, Bwana wa mabwana. Kuwe kama sadaka tena mbele yako. Yesu Kristo. Kubali kupokea manukato haya matakatifu kutoka vinywa na mioyo ya watoto wako Yesu, katika hali ya kukuabudu na kutukuzwa Mungu. Toa maneno, toa maneno mbele ya Mungu. Asante Yesu. Wema wako anahitaji ile maneno. Matendo yako ni makubwa. Anastahili. Ulinzi wako na uchungaji wako Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Bwana vyatisha kama nini. Asante Yesu. Asante Bwana. Nakupenda Bwana. Asante Yesu. Asante Mungu wetu. Tunakuabudu Mungu wetu, mfalme wa falme, kibili na tegemeo la maisha yetu, kibili la vizazi vyote ni wewe Mungu wetu. Mungu usiyeshindwa ni wewe. Tunakuabudu Bwana. Sikia wana wako wanakuabudu asubuhi ya leo. Sikia watoto wako wanakuabudu. Asante Yesu. Yahweh. Yahweh. Yahweh, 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 Twimbe twivi. Sunshine.
la Yesu. Jo kwa vitu kile tunanaki iko iko kawaida kwetu. There is sometimes we see things that as normal to us. Unaweza jikuta uko na gari. You may find yourself having a car. Unasema hii gari mimi sipendi tena. And you say that I hate this car anyway. I don't like it anymore. Lakini unajua kama uko mtu mwingine mwenye yako anatumikia very hard apate ile gari sawa vile. There is someone who work very hard to get a car like yours. Iko kweli kabisa. Unaweza kuwa na chakula kwa nyumba. You may have food in the house. Unasema hii chakula sipendi tunaweza tukatupa hata. And you say no, I don't like this food anymore. Can even throw it in a bin. Unajua kama uko mwenye habana taste bar bataipata wapi? Remember that some people does not even have hope of having the food. Unaweza kuwa na watoto wawili watatu. You may have two or three children. Lakini unajua kama uko mwingine mwenye yako anateseka. But remember there is someone who are really suffered. Wewe ukiingia unalala lakini yeye alalake. You came you sleep and she or he never sleep. Kila siku yako analia Mungu nikumbuke na mie. Every day crying oh God remember me. Something. Yaani wewe kabisa unazania una deserve kuwa na wale watoto. So you think that you deserve to have those kids? Ama ni neema tu ya Mungu. Oh, it's only by God's grace. Acha tutoe maneno. Let us get out mbele ya Mungu. In front of our God. Ya kumwambia asante kwa yote ambayo umeshafanya. Thank you for everything you've done. Na ile nishaona na ile siaona. Whatever I see and whatever I don't see. Mungu nakwambia asante. God, I tell you thank you. Acha tutoe maneno mbele ya Mungu. Sabe na lobi me asante. Use your word, use your word. Merci pour la protection à Jésus Christ. Oh, merci à vous. Papa, tu le colla moi, il osa protéger Gaï, Pelé, Botananga, Jésus Christ. Nalobandini, Seigneur Jésus Christ. Mitu pour les oies de gauche à droite, de l'est à l'ouest, de l'ouest, papa. Protection à Jésus à la capo, na Gaï, papa. Natango, la signe protection à Yoté, papa. Bajou, na Yoté, à la wana capo, na kupoteje Gaï. Zamena, Zaka, Zamena, Koma, Zamena, Wapo. Takini ni papa watomo kilioyo bazana ba kamera fora ku proteger bango Yesu Kristo bagati kwa bazani zamena Isaka zamena Yakobo zamena wangu metango liwe yaka na tango mabe yaka ba protection bango ana ipoteja ka bango te yo ne protection ya solo yo de elika ya suka de to mana yo sene Yesu Kristo. Hallelujah. Na kokaka kopanda kimya te. Soki batangi kombo na Yesu. Motema e pelinga moto. Posana gumba mana sanjola. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yo modinga malabu. Yesu we, Yesu we, Yesu we, yo moninga malamu. Upekisa makambo etu kisangai, komo bebo ya gana yo, esale mana kimya, dole sana puma bulingo. Na pesa yo masanjoli, o kitisa kimbona yo, na bika katina yo, bona yeba yo na mojindo. Na uti na mabota decepcion mokili, na zana lunase ya emosyon, monoko na kesa na nukilo,
molimo ekolisa mama San Julie nakokaka kovanda kimya te soki batangi kombona Yesu motema epilinga moto posana kuka mana San Julie Yesu we to pray. Baba, katika jina la Yesu.